So when I said we are not going to be to disturb ourselves. Kwa maana Mungu ananijua. Because God knows me. Hata kama anajificha. Even if he's hidden. Lakini yeye ni baba yangu. He's still my father. Hawezi kuniacha. He can't leave me. Hata tunapitia mambo magumu namna gani. Even if we pass through hard things. Hatumuone na hii macho yetu. We don't see him with our eyes. Lakini tujue ni baba yetu. And then we know he's our father. Anatupenda sana kuzidia kisi tunavyofikiria. He loves us more than we think. Ndio maana ya nyimbo ambayo naenda kuimba katika nyimbo za wokovu 15. And this is the song that we are going to see. Yeah.
Nina furaha.